I'm 18 years old. When I was too young, nimefika class 8, na nilifanya KCPE. My marks was 284. Sikuamini nitafanya hivi, but I don't know what was going on. Nilipata mimba class 8 after KCPE. Nikazaa mtoto, but the life is too hard. Sikuamini nitafanya hivyo. Na, sina baba, I have just mom. Tuna struggle na mom. Yeye ndiye anafanya kila kitu. But baba mtoto hawezi hata kufanya kitu. Huyo mtoto babake ni mwalimu na huyo babake ni class cha wangu. Vile nilikuwa class, nilikuwa nikisoma na yani, yeye ndiye alinianzia, akaniambia unaweza kuacha mwali wako, lakini nilikataa. But at all aliamua akuwe chali wangu, sa nilikubali, akanipea mimba. Alinifosi nikae na yeye because vile nilikuwa class, kama sijakubali kuwa na yeye, ananichapa, anakuita tu naenda staff room. Ukienda staff room unachapwa. Sasa nilikubali tu nikuwe na yeye. Like in a week tulikuwa tukichukua like 2 days. Siwezi kulala kwake, naenda na narudi kwa nyumba. Natoka shule jioni, ananiambia niende kwake. Kutoka kwake narudi nyumbani. Sasa kutoka hiyo shule jioni, unakaa huko mpaka saa ngapi? Shule tunatoka saa 11. Saa 11 naenda kwake, narudi saa 12 ama saa moja. Na ukirudi hiyo saa 1 ama saa 12, mama huko anakuuliza kwenye Mama anatoka job saa 3. So, akuwa ijua umeenda mahali kurudi leki.